Karibu. Thanks, babe. Unapenda? Umelalamika sana toka kwa njia, njaa. Yeah, nasikia njaa. Sitaki hata kusubiri. Kwa menu tunaendelea. Mimi ndo naangalia kama picha. Utakachoagiza babe, mimi ndo nitaenda na hicho. Kama sio kufanana tena. Nishaamua. Kabla tujaendelea, chips, sausage na soda. Chips kama chips, sitaki mayai nini. Mm. Kinywaji. Pineapple baridi. Bari zenu. Karibuni. Asante. Samahani kidogo. Labda mko mshaudesha tayari. Sasa tunaingia bana. Niwaleteni. Vipi mwanangu? Poa, angalia. Hebu fungue, fungue. Hela. Wow, hatari. Sasa cha kufanya hapo, tuzipiga mabande ya kiulaini. Sasa ukisikia bahati sasa, bahati ndo kama hii. Hiyo riziki yetu hiyo ndugu yangu. Hakuna vitu vyake lakini hapa ngoja. Vitu si tatizo. Kitambulisho. Hebu kidogo nione. Huyu jamaa mbona kama namjua hivi? Nothing else is greater because power pass power. Nobody can save you because you no get power. Nobody can run away if they enter. Let me say the chip to come at this kaushu. No, no. That's the kaushu. So, I'm going to ring you. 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 Wamjua kivipi? Huyu jamaa juzi nakwambia huyu. Huyu jamaa juzi ndo alinifanya ule unyama ule. Unawapiga demu flani. Ndio huyu jamaa nakwambia.
Umekumbuka story? Oh, asa ndo huyo. Ndo huyo kabisa huyo jamaa, ndo huyo huyo kabisa. Sasa fanya hivi. Mimi naendelea ni vizuri tumpigie simu, tumwambie kama tumekuta kitu chake. Na tutoe pesa, hizo vitu zingine tuasiache hapa hapa, si tuenda zetu. Risk ndo hii alafu asema tumpigie simu. Najua siwaelewi nyinyi. Sikiza kaka. Kadri mnavyoendelea kuongea, mnazidi kunicheleshea muda wangu. Yaani kweli kakaangu, hivi nilivyo kweli mimi, yani kutolewa outing najaibika hivi kweli mimi jamani. Leo unaniaibisha mbele za watu. Yaani mimi vi chips hivi. Je, tungekula biriani hapa? Sasa bro, eh? Makoti yote haya, suti za hali ya juu hizi. Alafu unakuja unajiingilia tu mahali kama hapa, hoteli kubwa kama hii, alafu unakula tu utoke bila kulipa. Sio nielewe. Yaani nielewe nini jamani? Yaani wewe unakaa tu unatongoza wa mabinti za watu, kumbe ama ili suti pia umeliomba hili. Mimi nasitarajia kuongeza kufanya hivyo. Na wewe usinielewe pia usinielewe. Si umnipe tu tena malizana mbele. Yaani kunipigia simu kote, kunipotezea muda wangu. Yaani nimekuja hapa nimekaa mwenyewe najikuta niko na bonge la like handsome. Kumbe pia pesa huna. Nimekupotezea muda. Sana tena. Yaani aibu gani? Yaani paka yaani yule kaka kiniona siku nyingine anambia ndio yule walioshindwa kulipa bili ndio unavyotaka. Tutafikishana wapi sasa huko mpenzi wangu? Mimi siwezi lipa hii bili. Ungeniambia toka kitambo mimi ningejisort. Fanya nini? Sipio nipe tu tutakupa. Fanya nini? Mimi naondoka. Siwezi ka hapa umeniaibisha, umempotezea muda wangu. Kwa heri. Sasa ndio madam. Hapana, malizana naye. Boss. Niache changu. Nenda usidi kunikoroga. Sikwambia nako nitakupatia ndugu yangu. Mbona utakuelewa? Sasa utakuwaje utakujaje hoteli kama hapa wewe ukule? Sasa waendani ndugu yangu? Eh? Elewa ndugu yangu nako nitakupatia. Wewe niachie hela yangu bwana. Utawezaje toka tu hivi nikuachie tu uende umekula uende tu hivi? Nani anakuambia naenda? Hela yako ndo kupatia. Niachie hela yangu. Nipe pesa. Hata kama bro, lakini sasa ngoja nikuulize, hasa sasa hivi kusema tutazitumia. Pengine yule jamaa anamchongoa maana, wewe msamee. Ndugu yangu acha kumuonea huruma huyu. Juzi ungekuwa hapa yani nilikuwa kaa chizi nakwambia juzi hapa mimi. Acho kwa hivyo wewe saidia na simu tumpigie. Ah, sasa mambo gani hayo? Mbona unakuwa lezi ndugu yangu hivi? Nilikuwa na tope juzi kaa chizi, ni vile kuniona eh. Wewe nipe simu tumpigie. Nipe simu tumpigie ndugu yangu. Acha simu acha nikupe tu. Lakini ujue roa feli hapa. Ndio tushafeli ujue. Atufeli. Lezi jua huyu jamani mtu wa vipi naye. Acha kuwa na roho ya hivyo. Binadamu kusaidiana duniani hapa. Iko na salio. Sasa ningekupa simu hivi bila salio ndugu yangu. Mpigie. Vipi aita ama? Ngoja. Ah, hello. Vipi? Amesemaje? Asema yuko pale juu pale hoteli ya Shalma. Chika. Tuanze tu basi tukamalizane naye sisi alafu tuangalie michongo mingine. Mwanangu mzee tujifunze kutenda wema. Huyo mwanangu huyo alikuwa ni mtu wa kutandikwa tu, mtandike tuende zetu wewe. Unafaje ndugu? Hapa uondoki mo? Paka mpela. Mshikaji ndo huyu. Vipi bro? Kaja tujue sasa.
mwanangu. Eh. Ile issue nilikuwa nakwambia sasa. Issue gani? Wewe usilikuwa nakwambia kule maskini kwa mshikaji alinitenda. Ndio huyu huyu wewe mshikaji. Huyu mwanangu alinifanya unyama sana wewe. Mimi sikuwa nakwambia wewe. Na nini mbona sielewi? Mbona? Jamaa amenieleza. Jamaa amenieleza kuna issue ulimfanyia. Amesahau kana alichonifanyia. Ah. Shona. Bro, mbona hivi? Mgango bwana. Sio vizuri bwana, hata kama tukaja kwa miguu bwana. Pole, kwa kawaida. Nielewe mvuruka kazini bwana, usikuwa unatoa maji. Mgango bwana, hata kama mwatembea na magari, sio hivyo jamani bwana. Angalieni. Una nini? Vipi kwani unioni venye niko? Sio kwa sawa. Ati niko sawa? Sifanye hivyo. Wewe kwani unatakaje? Dada acha kwa hivi. Dadako mimi dadako na wapi? Tumezaliwa. Hapo sawa. Tuzongee tukamaliza bwana. Kwa nyingine utakuwa makini kwa baraka. Tuzongee tukamaliza. Twende kwa gari achana naye. Au makini tu kwa kawaida. Brother, wamsikie mrembo wako venye anasema. Yaani mama mwakwenda kabisa bro. Nyingine kwa makini kwa barabara. Bro, acha hivyo. Ongea na bro. Ah ah. Si vizuri brother venye unafanya, usidanganye na mrembo ujue. Hata kuzika huyu bro, mimi nakwambia. Unajua magari ni mapito haya yenye mkono wangu. Kwa hiyo hata kumwagiliwa maji kwa pesa ama ama tukunulie nguo zingine. Sasa mtaniachaje hivi? Have to be careful. Goodbye. Shona, nimekumbuka brother. Pole, pole. Lakini cheki bro, haina jo bebe bifu ndugu yangu. Bifu gani mwanangu huyu anapaswa ajifunze huyu. Hiyo day alinidhalilisha baya sana huyu jamaa. Ni kweli, lakini sasa mwenye kama anaweza kuambia pia kulikuwa na beat nilikuwa na ndio alinifanya nifanye. Mimi nilijaribu sana kuongea naye huyu jamaa. Sana nilimuomba msamaha huyu jamaa. Sasa sikiza bro, unaona vitu vingine kama hivi next time mzee. Ukiwa mshikaji wenzako kwa mazao umefanya kitu kibaya. Kaa naye ongea naye. Eh? Sawa basi ndugu yangu, fanyeni aishi, nisamee bana. Mwanaume hafai kuwa hivyo ndugu yangu. Yaani issue za kule mara hivi hapa na kupia shule ni hizo hizo. Wacha kwa hivyo bana. Naomba nikuja na binti hapa nadaiwa hela ndio kama nimeangusha pochi. Yaani imekuwa shida. Mazani kuwaona nimefurahia sana. Sasa mwanamke anakushindaje wewe? Anakushindaje nguvu? Angalia sasa hivi unaonekana basa kwa mwanamke. Una shindoje na kitu kama kile ndugu yangu. Huyu yabebwa na wasichana huyu. Wasichana ndio wanambeba sana ndugu yangu huyu. Wewe brother. Mbona jamani hukumu na mbinadamu na sio kwa na mpenzi? Sasa hisi unaona sasa hivi ninakueleza. Huyu jamani nini kwa? Sameni. Shika lakini. Shuka. Sameni sasa. Kwa tuzee tuachane naye. Au kumsema kwa sababu. Tuzee tu mwanangu. Mwanaume hafai kuwa hivi bwana. Kule unatajwa na haya mara huko hapa na kwa habari ndo. Vipi wewe?